nyuma mpaka apite. Haya, Fisto. Fisto Abdurazak anawekwa chini na Kevin Ondani. Najua angepita pengine ingetokea madhara makubwa. Take one for the team, wanamwambia mwamuzi dole. Amekubali Kevin Ondani. Amefanya madhambi kadi ya kwanza katika mchezo wa siku ya leo. Tizama hiyo. Enda kufieka ile. Fiki kuna piga Yanga baada ya Fisto Abdurazak kwenda kutenguliwa zile. Angalie goti. Sasa bwana ndo hivyo. Ataka uende ukafunge kwa kompyuta hiyo ndani. Kibwana. Kevin Yondani. Fisto. Nagangamara ile Fisto. Kama hataki kucheza hivi. Fisto. Kuna umesabilia. Tana Shomari anamuuliza, uone mtu anapigwa mtama. Kadi ya njano. Alikuwa na njano. Inakuwa nyekundu. Nasoro Marudi amekasirika kweli kweli. Ndani akipewa kadi nyekundu mara baada kupata kadi ya pili ya njano. Baya kishatoka huwa haibadilishwi. Dakika za mwishoni mwishoni kabisa zikisalia dakika tatu tu. Zikisalia dakika tatu tu, Kevin Ondani anapata kadi ya pili ya njano. Na kikanuni huwezi kucheza hizo mbili ukiwa nazo. Na hauwezi pia kutoka bila kuonyeshwa nyekundu. Kwa hiyo lazimika itoke. Yeah. Pia wenyewe kwa wenyewe. Tazama hilo. Alikuwa analinda mpira ule. Kaja akakoswa ya kwanza, kaja ya pili kamkuta. Ni zaidi kabisa Kelvin Ondani. Pale huwezi kukosa njano. Yeah.